So lazima tungeongelea culture shock hapa UK, sababu hizo I believe ni vitu zina affect wasee wengi wenye wana come in the country. So leo ndaongelea about 10 of them ambazo zilini surprise. Ya kwanza tutasema ni kizungu. Kizungu kama vile nimeongelea kwa another different video, kizungu hapa UK vile nilikam, nobody told me that kizungu yao sitaelewa, hata kama nimeongea kizungu most of my life back Kenya. Nikifika hapa, nobody told me sitaelewa, na si kuelewa tu, kuelewa chochote. Hawazungu wanaongeanga, niko na full video ya hiyo kizungu manze, but mpaka leo ilinichukua miezi kadhaa kuget to know wate wanaongelea nini. Kitu ya pili ni baridi. Nilikuwa najua kuna baridi, lakini sikuwa nadhani itapita ile baridi ya Limuru. Walai. But hapa nilikuja unavaa jacket mbili, bado unasikia njeve. Ushaichukua barafu kwa freezer, ukaishika kwa mkono mpaka ikayeyuka. Hiyo ndio the kind of njeve iko hapa wakati wa winter. Number 3. Unaona hizi stroller za kusukuma watoto, watoto wanakalia wakiwa wadogo unawasukuma. Nilikuwa surprise kuambiwa na msee hizi stroller zote si zote zimebeba mto watoto. Sikuwa naamini mpaka nikaenda kuchungulia mwenyewe. Especially ukiona zinasukumwa na tushoshi. Hizo stroller zimebeba dogi. Hiyo ilinipata off guard. Walai, sikuwa na expect ama msee anaweza sukuma dogi kwa stroller. Another thing, number 4. Tea. Ukiambiwa kujia tea asubuhi, hiyo ni kikombe cha chai ambacho wanaita pia kopa. Lakini ukiambua kujia tea jioni masaa ya saa 10 hapo 5, inamaanisha chakula, inamaanisha dina manze. So kuna tea ya asubuhi chai na tea ya jioni food. Sawa. So kitua tea usiende umekula, sababu unaenda kupewa food. Sawa. Number 5. Ukialikuwa bash UK na msee, kama iko kwa klabu ama kwa hoteli, usiende kukula na kierere ati ile kukula kumaliza, sababu ni wewe utajilipia bili yako. Umealikwa bash, lakini bash zote lazima ujilipie. Mambo ni magumu, mambo ni magumu UK jameni. Number 6. Lazima ukuwe ready kuitwa my love, darling, sweetheart, bila kupanga mechi baadaye, sababu wazungu hapo wamezoea kukuita my love, darling. Could you pass me that cup of tea please darling? Hizo ma darling zilikuwa zinanichanganya. Unadhani mtu anakudai, lakini zi ni kawaida yao kuitana my love darling nini. Halafu number 7, weather change. Unaona vile kuna kawaka kajua saa hii mpaka na sweat. In the next few minutes kunaweza anza kunyesha anytime. So hata kukua na jua unafaa ubebe jacket. Sawa? Kunaweza anza kunyesha anytime. Kuna time hata kuna kuaga na four season in one day. Kunanyesha kumjua imewaka asubuhi sana. Ikifika saa ingine kunanyesha, ikifika saa ingine kuna snow. Season zote, ikifika saa ingine upepo mkali. Sawa. Haya. Tuko number 7. Number 8, of course the last, the best for the last, sio? Number 8. Si kujua that kwamba jua inaweza zama 10 p.m. usiku 10:15 huko. So at 10
jua imewaka hivyo, unaona huku nje saa nyingine inawakanga hivyo na imeanza kuwaka toka 4 kajua kamewaka kama ka saa 6 na saa nyingine wakati wa winter unapata giza inaingia saa 10. Saa 10 kamili kuko na giza totoro. Yani wezi hiyo na mbele mpaka utumie torch. Na ni saa 10. Hiyo siku unachokanga manze. Jua inaingia anga hivi unaanza kusikia usingizi hata kama ni 4. Number 9. Ukienda club in the UK, kama wewe ni mwanaume, lazima uvae kashu ama utaingia kwa klabu. Sawa. Mademu wanaweza vaa anyhow anataka, wanaume lazima uvae casual. Niliuliza why lazima watu wavae casual na nilipewa the lamest answer ever. Yani niliona kama ni excuse manze, but kama unajua why people wear casual kwa club in UK, please niambie kwa comment, sababu mimi niliambiwa ati wase wear casual wa especially wanaume ndio wasianze fight. Unajua ukiwa na casual utaki kupigana sana mauna una zile shoes za kuruka ruka ama nini. Hiyo nilisikia ni kama excuse tu, lakini sijui how good sikuamini, but kama unajua otherwise please tell us. Number 10 and the last one, the best one. Ukikuja UK, yeah, ukomboe nyumba na uko patient, yeah, unaweza pata everything in the house for free. Hey, how? Unaendanga kwa street, nje ya kamlango ukipata kitu hapo nje, inamaanisha that's for free for you to use, na si ati imeharibika. Sawa. Zingine zinakuanga zimeandikwa this item is free, pick if you like, na zimefunikwa na karatasi vizuri in case kunyeshe isinyeshewe. Hapo utapata kama TV, yeah, 50 inch imeachwa nje for free, na si ati imeharibika, inakata mpya. Utapata fridge, utapata washing machine, utapata toaster, utapata almost everything kwa how for free. Alafu kienda kwa Facebook, kwa mtaa yako yenye upo, uende uangalie hiyo Facebook ya hiyo area, utapata very many things zinapeanwa for free, ma sofa, ma table, nini, baiskeli, scooter za watu hii, for free mse. Na wase wamepiga picha na wakasema kwa details, mali kuna scratches. Yani mse ananyadvertise ni kama ambaye anauza, lakini that shit is for free. Anyway, that's it for today. Kuna nyingi ni vile nimesahau, unajua the more unakaa UK, the more unaona vitu ni kawaida. But the moment nilikuja, ninge make hii video wakati nilikam UK the first day, the first week ama the first month, ninge wambia mingi sana. Probably nisha sahau zingine. But for now, ni hizo. Kama kuna zingine, nitawaongezea nikikumbuka. Alright?